Yes, hatimaye ni episode ya 10 ya mzigo safi wanaita Bread Dangers. Leo nikukumbushe kwamba niko na mwamba namuita Ruben Mengilo Saitoti. Ni kutoka Garapo kule, kwa wale wa mahitaji ya spare safi original za kisasa zile zinazodumu kwa muda mwingi sana, basi tuko na mwamba namuita Mengilo, anakupatia zile spare safi original kabisa za kijanja. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji spare safi kutoka kule Katesh, Yesi karibu kabisa na barabara kuelekea Singida pare. Yesi tuko opposite kabisa na barabara kuelekea Singida. Mwamba anamuita Maingiro anakufikia sehemu hiyo. Unamuita Maingiro Saitoti au unaweza kumuita maskini jeuri. Huyo ni mwamba wa kupatia zile spare safi za kijanja za magari, sambamba na spare za tractor original kutoka maeneo ya Turuki kule. Leo tunakwenda kusonga mbele katika episodi safi. Ni episodi ya 10 ya mzigo bombastic noma, mashine ya nguvu wanaita Bread Dangers. DJ Sunil ndo mitamboni kama kawaida, na zili kunguruma kama simba dume, zili kwa mshapopo sambamba zeni na wadau wangu, zili kwenda kuhakikisha tunakamilisha burudani popote pale ulipo ndani na nje Tanzania. Asante sana, karibu twende sambamba, tusonge mbele hii hapa. Ni katika kambi makubaliano yalikuwa haya pa. Kwa maana zani sasa nafasi ni moja tu. Tutafanya kazi kwa pamoja. Kuhakikisha tunatoa watu hapa. Na kuhakikisha tunalinda wote ambao wema. Tukiachana na hayo, upande wa kambi ya kijeshi ya Japani, nakutana bwana General mkuu sambamba na mzee mzima anamuita bwana Watanabe Ishiro. Nadhani kwamba hii ilikuwa nje uwezo wetu mheshimiwa, tumefeli, lakini tegemea mafanikio labda mission ijayo. Hii siku zote mnaleta ripoti ambazo hazifaulu. Hii inaonekana kabisa ni uzembe wa kazi. Hapana, ni vijana tu wameweza kufeli. Tulijaribu kuweza kulipambania swala hili mpaka hapa tulipofikia. Swala hili ni la umuhimu sana, alitaki kuweza kupata muda mwingi sana, kwa sababu tutapozidi kuweza kuzidi kufeli, wao ndo watapata nafasi ya kuweza kujitengeneza na kutuzidi kututengenezea viuzio ambavyo vitakuwa ni ugumu zaidi. Zhongguo yu 4,500,000 ren. Ni neng ba tamen zanjin shajue ma? Sasa nataka nikujulishe kitu kimoja Watanabe. Ni swala ambalo wewe kama wewe iko litengenezee katika, yani litengenezee katika akili yako swala hili. Utakiwi hata kidogo kuweza kulitengenezea urahisi na kukubali kuweza kushindwa kila wakati kupitia jambo hili. Bwana Jelo hana wasiwasi, anahakikisha, anaamini kwamba vijana wake wana uwezo. Japokuwa kwamba mission hii imekuwa ni mission ambayo failing, lakini nadhani kwamba mafanikio yapo kwa wakati mwingine. Kwa hiyo hawezi kutengeneza ukali mkubwa sana, kwa sababu ana imani kwamba ni swala ambalo linawezekanika. Kwa ni kuweza kulifanyia umakini zaidi. Yadibu kuweza kumpa Watanabe kaushia ka hapa na pale ambako nadhani kama ataweza kukafuatilia kwa umakini, wanaweza wakafaulu katika mission hii. Mbukani mikanda ambayo inatakiwa kuweza
kupatikanika, maana ni filamu ambazo zina habari nyeti. Atakiri kabisa kuondoka kutoka hapa kuelekea huko mji mkubwa na kuondoka moja kwa moja katika mji wa Shanghai ama China huko. Kutawanbodoi,我们绝不能把他杀掉,这就是证明之。 Basi atumai Watanabe alitoa heshima yake. Tukiachana nayo, binti pia anajaribu kuweza kufuatilia. Basi mambo ambayo nadhani kwamba anataka kujua jinsi gani wanatoka hapa ili kuweza kumtoa pia ama kuwatoa pia watu. Luka. Luka. Hebu njoo tu. 你怎么知道是我？哎，可以跟我们的父母。你以为我是白痴干饭的？哎，从那，你还看明白，从那，中国，卡里，不，拉兹曼，你，为，了，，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 ，
tatu. Lakini pia nashukuru. Toba. Basi unaweza kukaa. Shosho ni de lai yi ba. Hebu nipe ripoti sasa, ikoje? Chaotala ren, hatiyan chaopia. Na jinsi gani tunaweza kutoka hapa? Riba. Lazima tukague anchan ta song. Baadhi ya vitu vya msingi ambavyo unadhani kwamba vilivyopo katika kambi ya Kijapani. Na ni lai suan suan. Ili tujue jinsi gani tunaweza kutoka sababu unaweza kukuta kwamba tunatoka alafu hatujajua siri na mambo mengine kutoka katika kambi ya Kijapani. Sasa anacheka tu, sijui anajichekesha ni anaongea huko anajichekesha mwanangu. Ni sho? Usiye kumtii. Xiao Fen Dui. Dola zama yake xin de jingdi. Upande wa pili bwana Watanabe anamkabidhi binti Mark, yani kazi ambayo nadhani yeye mwenyewe ametoka kupewa Shimda. Chiona. Wajeda intai. Asante kapteni, bado tupo katika upelelezi mkubwa sana. Nasema hapana, sijamaanisha hivyo. Ah. Kwa wao mtaifa Huangjin. Hii haijalishi ni aje, bado tabaki kuwa ni kazi yetu. Laohu na Mianyang. Na bwana Honglin. Amemwangfung. Pia tumemkabidhi kazi kwa upande wake. Uye za wao mda shoto. Jinbu, 3 ga yue wanghua de hongtu wei ye. Zhiri ke dai. Wangzi. Qianwan bu yao digu le zhongguo de zhanzheng qianli he yuncang de mingjian de dikang yizhi. Kapteni ameweza kutoa taarifa kwamba hii ni sio swala kuweza kulifanyia kazi kiupuzi. Sababu anasema kwamba kuna kitu muhimu ambacho tukifeli basi tutakuwa tumeweza kukifarisha zaidi na sisi. Hiyo inamaanisha kwamba wewe unatakiwa kuweza kuchukua uangalifu kwa upande wako. Haina shida kapteni, imesomeka hiyo. Mzigo umeungua. Ukiachana hayo kwa bwana mkubwa anamuita bwana huu kuleo. Ah, vijana wanafanya kazi kwa upuuzi sana. Matukio ambayo yameweza kutokea basi ni matukio ambayo pia bwana Shimo anamuumiza kichwa kwa sababu ni nusu la ya kufa. Sasa inabidi wewe kuweza kuwa mwangalifu sana. Kama Shimo anamaanisha nini? Anamaanisha nini wakati wewe ujue kazi ambayo tunayo kwa wakati huu ni kazi ngumu sana? Maana ni vitu vya ajabu kwa kweli. Umeweza kuviona. Mapata ua kule, kaa wada shana. Huangdui fuda shisho. Sasa na mana kamba ilikuwaje yo mwishimio. Shisho shihuo. Mana staki kuweza kwa mini. Sima ni jambo la kutisha mno, limenitisha bala. Zika buwezi do sou sou mao liangu. Mi gafa tu nimeona tu ni jitu la ajabu ajabu ajabu. Toka hapa. Natama kuweza kune oji oji tu ujinga. Leo tukiachana na hayo. Binti anakaita yue yue. Sambamba na binti anamuita Yi Yuhang. Umepua mission ya kuweza kuingia sehemu fulani. Sema yue yue. Nabii tuweze kuingia katika hekalu fulani lopo. Sasa kupita katika mazingira lazima uweze kupita kibabe. Tunapitaje sasa? Lazima tutafute plan B. Nani maagizo kutoka katika kutoka kapteni? Baya. Sisho meyo. Zame yo. Yo.
Sasa tunafanyaje? Tabii tuweze kujibadilisha tu ya Japani. Wa Japani sio ndio? Na. Nabii anajibadilisha wewe kama wa Japani. Sasa alikamatwa wa Japani huko. Wakapigwa kudu zile nguo kavaa wao na vitambulisho wao. Katoka mtoko. Chalo. Wanatoka kupita hapa kuingia katika mazingira fulani. Na msako ni mkubwa mno. Sasa lazima uoneshe kitambulisho na mambo mengine, ujitambulishe wewe ni nani ili kupita katika hizi anga. Na wao inawalazimu kuweza kupita hapa. Sasa nabidi mmoja kuweza kuenda, mmoja utabaki hapa. Mabinti nabidi uende. Bilika binti. Kayoyue kazili kusonga mbele. Katika ile karo ndani chini kulikuwa kuna ujumbe fulani. Ni cho shama? 2个日本娘们. Tuachane na hayo. Zimyang. Vipi, mfanikiwa sima ndio? Tumwacho. Sasa nabidi tuweze kuondoka. Wakazo ni ha. Sasa sikilizeni kushaulini kitu, nabidi muende mkatafute kila sehemu. Na tumepewa maagizo kwamba katika mtaa wote tuzunguruke kwa sababu hataki kuweza kutoka mtu wala kuingia mtu katika maeneo kilaishi namna hiyo. Ni swala ambalo nyinyi mtakao muweze kuwa makini mno. Ndivyo ambavyo jeshi linahitaji. Na dojang. Sasa kiongozi, unafikiri tunaanzia wapi mipango hii? Kwa sababu wewe unazungumza kitu gani? Nafikiri kuna kitu cha kuhojiana hapo tena. Hapana. Wewe yao zwa chuo la Huang Yun kwai zui xia lai. Inge. Eh. Sitaki kuanza kupingo katika hili. Sikiliza nikwambie kitu. Nafasi ndo moja tu iliyobaki. Ni kwenda kutafuta kila kona. Unafikiri tukifanikisha hili unafikiri nini tunapata? Na maisha mazuri sana. Lakini sasa bado tunamaisha na wakati mgumu mno. Anaona kama. Sasa unaanza nini? Acha kutoka na kufanya kazi huko. Mheshimiwa. Wakati huo watoto wazuri wanazidi kusonga mbele. Kabinti anakaita Yi Yuhang. Akaona bango fulani hapo juu. Sasa kuweza kucheki namna hiyo, yeye anashangaa naenda peke yake. Dada yake amesimama. Vipi, kuna shida gani? Kaka simama. Akafika katika hilo jengo na kwa ajili ya kuweza kufika hapo. Wakati huo mwendo wa msako kazi mbeleni, story baadaye. Mzee baba ni mwendo kupanda baja namna hiyo. Songa mbele. Ni mwendo wa kazi tu, hakuna kitu kingine. Binti alifika katika haya mazingira. Inaonekana kama vile ni kasino moja kubwa sana, ambalo mbele yake kuna maiki na kuna sehemu fulani ambayo inaonekana kabisa ukiangalia kwa umakini ni sehemu ya kutoa burudani, maana yake music. Sasa binti kwa nini amefika hapa leo? Kapanda namna hii katika hiyo ngoma. Yes.
ni kama kasino fulani kubwa. Inaonekana kuna viti vya watu, pembeni kuna vipicha vya waimbaji fulani. Asifahamu ni yeye mwenyewe ama vipi? Cheki kwa makini namna hii. Binti anashangaa yule dada amepandwa na mashetani, haongei, yuko tu. Hanjie, asa dada, kuna shida gani? Hatimaye binti sura inabadilika pale pale. Na vitu anaweza kuvikumbuka vizuri, hiyo siku za nyuma ziliweza kutokea. Navuta kumbukumbu zamani sana. Kipindi fulani hivi katoto kakika likuwa ikaimbaji mno, kanapenda sana indo sana, yani indo ndo na mbwendo toto yake. Ajalishi mambo ya upambanaji amekuja baada ya kuweza kuvamiwa na Mjapani, lakini indo kitu ambacho anakipenda sana binti. Alikipoteza kwa nini? Na kwa nini leo yuko hapa? Aishi amini wana. Haya sasa nambua, unapopotezea ndoto yako siku zote lazima upambane ili ndoto yako iweze kusimama pale ambako panahitajika. Leo binti ameweza kuwa ni mtu mmoja hatari sana, lakini alipoteza ndoto yake, anakosa nafasi ya kuweza kufanya kile ambacho anakihitaji, ni kwa sababu ya hawa wambuzi ambao wako hapa waje pale. Sasa siku moja tu nitarudi hapa hapa. Nitaimba mbele ya umati wa watu na kuhakikisha ndoto yangu inakamilika. Sindiyo kamba siku moja kila kitu kitakuwa sawa eh? Na mambo yote atakuwa fresh kila kitu kitaisha. Wane, yapa ni episode safi, episode ya 10, 11, yapa tunasonga mbele. Wanasema kila kitu, everything, yani mambo yatakuwa safi tu. One day tu, mambo yatakuwa mnyoko. Na maana siku moja binti atarudi katika nafasi yake husika ambayo anaitamani kuweza kurudi. Yote ni wakulazi wakula wanyama wanasababisha yote haya, mpaka mwisho wa siku wanajikuta napoteza chansi ya ndoto zao. Manake Mjapani kuweza kuvamia nchi ya China, amepoteza baadhi ya vitu vikubwa sana kwa watu ambao walikuwa wakazi wa hapo, na wao walikuwa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha na kamilisha mipango na maisha yao. Haya baba, twende sambamba, tusonge mbele. Asante sana, karibu katika episode ya 11. Episode ya 10 inaishia hapa, niseme bye bye, sina la ziada. Ciao.